Habari za mida. Kwenye video hii tutajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo utafanya usajili wa masomo na pia combination kwa ngazi ya A-level. Kwa ili kuweza kufanya usajili wa masomo na combination kwa ngazi ya advanced level, hatua ni zile zile. Tujaribu kuziangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kulifanikisha hili. Unapokuwa katika homepage yako ama umeshamaliza kuingia katika mfumo, hapa ndipo unaweza kujaribu sasa kufanya usajili wa masomo na combination kwa ngazi ya A-level. Na tu ikumbukwe kwamba utashuka chini. Baada ya kushuka chini, utakutana na sehemu imeandikwa settings. Chini ya settings utakutana kuna sehemu imeandikwa advanced level, kwa utabonyeza kwenye advanced level. Ukishabonyeza kwenye advanced level utaona kuna grades, subjects na combinations. Kwa kabla haujafanya usajili wa combinations, ni lazima uweze kuchagua masomo ambayo yanafundishwa, yani masomo ya advanced level ambayo yanafundishwa kwenye shule husika. Kwa mfano mimi hapa nitabonyeza subjects. Nikishabonyeza subjects, hapo utaambiwa kwamba list of all selected subjects. Utaambiwa sorry, there is no any subject selected, please select above. Kwa hapa kwa juu utaanza kuchagua sa masomo ambayo yanafundishwa kwa ngazi ya A-level. Kwa mfano tuseme labda kuna physics, kifupisho chake tutaandika labda PH. Kwa hapa utaweka kifupisho cha somo hilo, labda ni PHY. Hapa utaweka katika Kiswahili ambao labda ni fizikia. Then unabonyeza register. Ukishabonyeza register, utaona kwamba tayari masomo yako limeingia hapa ama limewekwa katika orodha. Somo linalofuata ni chemistry. Utasema labda tu chemi. Baada hapo utasema chemistry kwa Kiswahili. Tena hapo utasema hesabu. Baada ya hapa utaona kwa mfano ikatokea kuna ukasajili pia masomo ambayo yatakuja kutengeneza combination, na combination hiyo ikawa inahitaji wanafunzi hao lazima wasome ambao na nani BAM, yani basic applied mathematics. Kwa mfano hapa tukasema labda kuna physics, kemia na kuna somo jingine ambalo ni biology. Tuseme hapa itakuwa ni bios na Kiswahili yake itakuwa ni biolojia. Kumbuka tu kuna masomo ambayo ni muhimu lazima yawepo. Kwa mfano general study. Kwa hiyo utakuja uchague na general study. Hapo utasema ni GS kifupisho. Alafu hapa utasema na penyewe ni uraia, kama vile uraia. Zeo unasajili. Pia ukiangalia kuna combination hapa ambayo itatengenezwa ambayo inaitwa PCB. PCB hawa ni lazima wasome BAM, yani basic applied mathematics. Kwa lazima utakuja uichague huku ambapo ni hii hapa kwamba basic applied mathematics utaichagua. Then hapa na penyewe utasema labda basic au utasema tu BAM. Bwana. Hapo utasema hesabu, utaweka jina lake kwa Kiswahili. Hesabu muhimu. Baada ya hapo una register. Baada ya kufanya usajili wa vitu vyote hivyo, masomo ambayo unahitaji au masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika, utarudi huko kwenye orodha ya masomo yote. Baada ya kufanya usajili wa masomo yote na ukayaona katika orodha, kwa hiyo kinachofuata hapa, kwa mfano utaweza kuona kuna column imeandikwa papers. Inamaanisha nini? Kwa mfano kwenye physics wanafunzi wanapokuwa wanafanya au physics, kuna physics 1 na physics 2. Kwa hiyo hapa utakuja kusema
utaibonyeza tu hiyo namba moja, itabadilika itakuwa 2, ikimaanisha kwamba kwenye ile physics kuna physics 1 na physics 2. Vivyo hivyo katika kemia utasema na yenyewe kuna kemia 1 na kemia 2, na mathematics pia kuna mathematics 1 na mathematics 2. Kwa hiyo hata kama mitihani unapokuja kuingiza yale matokeo ya wanafunzi, tategemea kuwa na physics paper 1 na physics paper 2. Umeona? Kwa msingi huo sasa, kwa mfano ukiangalia general study yenyewe huwa kuna mtihani wake mmoja tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka namba 2 pale. Ukiangalia pia kwenye basic applied mathematics mara nyingi huwa ni mtihani mmoja tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka au kubonyeza kuwa 2. Lakini katokea kwamba labda physics kuna paper 1 tu, paper 2 hakuna, basi na penye utabonyeza ili badilike kuwa moja kama jinsi inavyozidi kuonekana. Kwa lakini kawaida physics huwa kuna physics 1 na physics 2. Kwa hiyo utabonyeza ili iweze kukaa namba 2 hapo. Ni vivyo tu kama tulivyokuwa tunafanya kwa O-level. Kwa mfano hapo unaona kuna column ambayo imeandikwa practical. Kwa hiyo kama inategemeana kwamba labda huu mtihani wanaofanyia kwamba somo hili linalofanywa mtihani kwa awamu fulani, wanafunzi watakuwa pia wanafanya practical, basi utakuja kubonyeza add. Kwa hiyo ukishaona kwamba kwenye somo fulani kuna neno ambalo limeandikwa remove mkabala na column ya practical, inamaanisha kwamba somo la physics kutakuwa na practical, na kama kuna practical basi hata wakati wa kufanya compilation ya matokeo itakuwa inaangalia pia na wapi hizi alama za practical ziko wapi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapo add somo lolote lile kwamba litafanywa practical, hakikisha kwamba marks za practical zinakuwepo. Pia kama unahitaji kufuta somo, labda umechagua kwa bahati mbaya au kwamba kwenye hiyo shule tena hilo somo hawalifundishi tena, unaweza tu kubonyeza remove. Ukabonyeza kwenye remove, basi hilo somo litaondoka moja kwa moja. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya usajili wa masomo kwa ngazi ya A-level. Tuone je ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukafanya usajili wa combination. Utashuka chini hapo kwa huu mkono kwenye hii side left side bar, utakuja kwenye settings, then utabonyeza kwenye advanced na utaenda sehemu ambapo pameandikwa combinations. Utabonyeza kwenye combinations. Ukishabonyeza kwenye combination, nani yako itafunguka ama ukurasa wako itafunguka kama inavyoonekana. Kwa hiyo utaambiwa hapa advanced combination management, manage all combinations available at your school. Hapa tunaanza sasa kuchagua combination. Choose combination. Kwa mfano ukiangalia, so there is no any combination selected, please select above. Utaenda kwenye field ambayo umeambiwa choose combination. Utabonyeza, utaangalia je, hapa kwenye shule yetu tunafundisha combination ya PCM. Utachagua. Baada ya kuchagua namna hiyo, itakuja kuuliza kwamba BAM inclusion, kwamba je hii combination kutakuwa na BAM, kwamba wanafunzi watakuwa wanafanya BAM. Ukiangalia PCM imejitegemea, kwa hiyo hakuna BAM. Ukija kubonyeza kwenye inform for BAM, utasema ni BAM exclusive. Ukisema BAM exclusive, maana yake kwamba hii combination haina basic applied mathematics. Kwa hiyo baadaye utasema register. Utaona combination zinazidi kuongezeka hapo. Utasema labda pia kuna PCB. Ila ukiangalia PCB, wanafunzi wanaosoma PCB huwa ni lazima pia wafanye BAM, yani basic applied mathematics. Kwa hiyo utakuja utabonyeza kwenye inform for BAM, then utakuja kusema BAM inclusion. Utabonyeza, ukishabonyeza hivyo basi mfumo utajua moja kwa moja kwamba PCM kwa shule fulani lazima iwe na BAM. Baadaye utafanyaje? Utaregister. Ukisharegister utaona kwamba combination PCM PCB BAM excludes, kwamba haina BAM.
na PCB BAM includes, kwamba itakuwa na BAM. Na pia kama umechagua kwa bahati mbaya unaweza ukaremove. Umeona? Na hapa ikatokea kwamba unahitaji labda kuchagua pia labda kuna HGL. Umeona? Unasema HGL hii haina BAM. Ukijaribu kusajili itakugomea, itakwambia some subjects in the selected combination are not registered, kwamba ni lazima uyasajili hayo masomo yaliyoko kwenye combination ili mfumo uweze kusajili hiyo combination. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya usajili wa masomo na usajili wa combination kwa ngazi ya advanced level. Kwa hapa tuishie hapa tu, usisite kufuatilia video inayofuata ili kuweza kuelewa zaidi nini kinachozidi kuendelea. Tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Asanteni. Tuonane kwenye video inayofuata.